Habari wa Tanzania wenzangu. Binafsi kama Mtanzania ninaipenda nchi yangu na watu wake. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole Watanzania wote waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Najua hakuna maneno yatakayotosha kuponya majeraha yenu, lakini binafsi natambua huzuni kubwa ambayo watu wengi wanapitia hivi sasa katika wakati huu mgumu. Unajua, kupoteza ndugu zetu, marafiki zetu na jamaa zetu tunawapenda sio jambo rahisi kusahaulika. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini ataponya maumivu yetu na kutupa faraja katika kipindi hiki kigumu. Najua maumivu yanaweza kuwa makali sana na utupu ulioachwa nyuma hauwezi kubadilishwa, ila napenda kuwatia moyo ya kwamba haya yote yatapita. Kwa wote ambao mnaomboleza hivi sasa, naomba mjipe moyo, mkifahamu kwamba hamko peke yenu katika wakati huu mgumu. Ila mioyo ya Watanzania wote wenye utu na hofu ya Mungu ipo pamoja nanyi kuwafariji. Mimi nitake kuambia tu ya kwamba huzuni yenu ni huzuni yetu, machozi yenu ni machozi yetu, vilio vyenu ni vilio vyetu, ni maumivu yaliyogusa karibu kila nafsi za kila Mtanzania na Watanzania walio wengi wenye hofu ya Mungu na mapenzi ya dhati kwa nchi yetu. Naamini kwa pamoja tunaweza kupata nguvu na uthabiti wa moyo kwa kusonga mbele, tukikumbatiana kwa upendo kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu na kizazi chetu. Kwa wale waliojeruhiwa, napenda kuwatia moyo na kuomba mpate ahueni haraka ili mrudi katika ujenzi wa taifa letu kwa uzalendo bila kukata tamaa. Najua uponyaji au kupona kunachukua muda, hivyo napenda kuwasihi Watanzania wenzangu wote tuweze kusaidiana kwa upendo, hasa katika kipindi hiki kigumu. Katika nyakati kama hizi ni muhimu kukusanyika kama taifa, kama Watanzania, hasa wale wenye uzalendo wa kweli kwa taifa letu, tukitiana moyo na kuombeana kwa ajili ya kesho bora ya kizazi chetu na taifa letu. Na daima tutawaheshimu na kuwakumbuka wote waliopoteza maisha yao, hasa wale ambao walionyesha uzalendo na upendo wa kweli kwa taifa letu, huku mioyo ikiwa na dhamiri njema. Watu hao daima hawawezi kusahaulika, wala vifo vyao haviwezi kusahaulika. Tutawakumbuka na kuwaheshimu walio hai na waliotutangulia, ambao wanaamini kila tendo dogo la utu, huruma na upendo linaweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya kila Mtanzania na kila mtu. Napenda kuwasihi Watanzania wenzangu katika kipindi hiki tunachopitia wakati huu wa huzuni, tushikilie imani, matumaini na upendo. Hivyo vikawe ndio nguvu yetu ya kusonga mbele na kutuvusha katika majonzi haya, tukitazamia Tanzania bora kwa vizazi vyetu. Naamini kwa pamoja tunaweza kujitengenezea mustakabali mwema kwa ajili ya taifa letu na kesho yetu bora ya kizazi chetu, kwa kuheshimu na kuwaenzi wote waliotutoka wakiwa na mapenzi ya dhati kwa taifa letu. Kamwe haiwezi kusahaulika. Kamwe hatuwezi kuwasahau waliokufa, hasa wale walioipenda Tanzania. Mungu ibariki Afrika,
Mungu ibariki Tanzania na watu wake wote walio hai na waliopumzika na kututangulia. Wapumzike kwa amani. Amina. Nawapenda sana. Mungu awabariki. Mungu awatie faraja. Mungu awape nguvu, na zaidi Mungu atuwezeshe kuipata Tanzania bora tunayoitazamia sote na vizazi vyote. Mungu awabariki sana.